sasa kukabidhiwa kile cheti. Makofi mengi na vigelegele. Na mtazamaji wa TBC1, kile kitendo tulichokuwa tukikisubiri sasa cha kukabidhiwa cheti kwa mshindi wa kiti cha nafasi ya urais katika uchaguzi wa mwaka huu ndio hicho sasa kinafanyika. Naam. Rais mteule sasa anakabidhiwa cheti chake rasmi na mwenyekiti wa tume ya taifa ya uchaguzi jaji mstaafu Semesto Kajangi kwamba ndiye mshindi rasmi wa kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka huu. Yuko na mgombea mwenza pale Mama Samia Suluhu Hassan. Asante na ongereni kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Tuangalie nini kinachoendelea. Kuna cheti kingine. Naam, haya mgombea mwenza naye anasogea pale naye ili aweze kupewa cheti chake rasmi kama alivyokabidhiwa mshindi wa kiti cha nafasi ya urais. Naam, hicho ndicho cheti kwa upande wa mgombea mwenza Mheshimiwa makamu wa rais Samia Suluhu Hassan. Naam, tupige tena makofi mengi na vigelegele. Tanzania hoye! Tanzania hoye! Mheshimiwa mwenyekiti wa tume ya taifa ya uchaguzi, kwa heshima na taadhima, nafasi iliyopo sasa ni kwa Mheshimiwa rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzungumza machache. Kwa heshima na taadhima, rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kukabidhiwa cheti chako cha ushindi hivi sasa, tunakukaribisha uweze kuzungumza machache. Karibu sana kwa heshima na taadhima. Makofi na vigelegele. Sasa kwa mgombea urais mteule sasa kuzungumza na Watanzania. Mheshimiwa jaji mstaafu Kaijage.